ESCC wanafika huko kwake, wanasema ati Nanok alituma pesa kutoka akaunti yake. Mwingine ikaingia akaunti ya Lonyo Mapuo. Mwingine ikaingia sijui nani, ati anaitwa Asali. Wasiali. Wasiali. Mimi niliuza shamba yangu kwa hii. Ile kweli kweli. Eka mshini. Mjana. Agent ndiye aliuza Kitale. Lawyer Onyanja. Taifa hili nasema Professor Lawyer John Lonyo Mapuo Group. Ilinogu doo jelokoi mwaka 2004 huko Bwai. Juzi nikaamua kuuza sababu ya campaign. Mwanzo ya mwisho ya 2016 na mwanzo ya 2017 ilikuwa Senate. Pesa ya ati wanasema mimi nilionja mafuta ta. Mpaka nini napadilisha ati Lonyo Mapuo amekula mbafu. Mimi nadai mbafu ya mafuta. Si ya yangu ni ya Wapokoto. Na si ya Wapokoto ni ya hii kaunti. Na si ya hii kaunti ni ya Wakenya wenye wanataka haki yao. Ndio? So, sahile Nairobi na changanyikiwa, badala ya kufuata sida zao, wakaona kila Lonyo Mapuo ni msito sana wacha, ili iokoe hii matatizo ya Kenya, tuambukize kwa gazeti. Ndio watu wasome wastukeko, alafu wanunue gazeti, alafu waame kwa ile shida walikuwa wanafuata. Gazeti, sijui ni shida gani? Shida ni corona virus ya wanyainisi.